Hello, sasa babe. Uko wapi? Ati uko meeting. Nilikuwa nataka kupika kwani mafuta iko wapi? Umeenda nayo kwa meeting? Umeenda na mafuta kwa meeting kufanya nini? Kulibaya huku home. Ai, hiyo sio fair. Sawa. Kwani uko kwa meeting unapika? Na so una expect nifanye nini? Sasa nitatoa mafuta wapi? Nataka kupika lunch. Ai, ati nikujie. Uko kwa hoteli gani? Uko meeting kwa hoteli gani? Sawa basi nakuja. Tutakomesha meeting yetu then. Umekuja? Sipo mpole sasa. Nimepanda bike, nimekujia mafuta hapa. Kumbe wako na pesa kupanda bike siku hizi. Hadi kama ajui maisha. Photo. No. Enda na hiyo. Sasa unasema umepanda bike yako. Nimepanda bike nikuje hapa, uniwekee hii kitu. Unajua hiyo 50 ingekuwa mafuta kiasi gani? Nimebeba mafuta. Si nilijua tutatumia vibanda maana nimebeba. Mafuta na panaenda alikaenda kwa hiyo mali yote unaona mimi ndio naweza haribu mafuta. Hii mambo ya mafuta. Mimi nilipatia mafuta kwa natumia, mafuta kuongelea story room. Na kama atuelewani naye, tutafanya naye Nairobi. Sasa hapa ni kitu fine. Hata upike naye. Mwanzo lunch kuanzia leo. Lunch hatutapika tena na mafuta. Lunch kama tunakula hivi na maji. Yes. Alafu usiku ndio tutapata tunapika tena mafuta. Hayo tutamwaga hiyo mafuta leo. Hata naenda kumwaga. Sasa tutamwaga nini? Nini ya nini? Sasa aki. Wewe unajua mambo ina mafuta. Wewe unajua tena chini napigana na wengine sasa hivi. Hapo ndio maana naambia hiyo wanawake mkuu unafuatilia mambo ya dada. Yaani mambo ya hii. Sasa mambo ya hii kupigana na mafuta. Mimi siku tu Russia ilianza kupigana na Ukraine. Hiyo siku tu mambo ya Russia ilianza na Ukraine. Hiyo siku tu ilianza kubeba mafuta hapa nimesema. Maisha itakuwa expensive. Ndio upige hiyo. Sio tu na mtoto mmoja. Hiyo inatosha. Hata ninakuja. No. Photo.